Ni katika duka hili mjini Garissa ambapo Bawabu anadaiwa kuuawa baada ya kuviziwa usiku na watu wasiojulikana. Abdi Ibrahim anadaiwa kuuawa alipokuwa akisali alfajiri. Tukio hilo likiwaacha wenyeji na mshtuko wasiweze kubaini chanzo cha mauaji hayo. Kwani licha ya wezi hao kuvunja lango na kuingia ndani, hakuna chochote kilichoibwa. Saa 10 ya usiku ndio aliuawa. Store ambayo inaitwa Moja Shop. Sisi wote ni wa Kenya. Hatuwezi tukasema Mkamba, Mkikuyu ama Msomali. Lakini tunataka biashara iendelee asubuhi. Kulingana na wenyeji, visa vya mauaji vimezidi katika eneo hilo, wakisema kuwa watu watatu wameuawa katika kipindi cha chini ya wiki tatu. Na sasa wananyoshia kidole cha lawama idara ya usalama, wakisema kuwa polisi wametepetea kazini. 3 days ago, kijana mwingine aliuawa karibu na soko ya ng'ombe. Ya pili mwingine akauawa bulafini. Sasa hii imekuwa mtindo ya kuua kila siku mtu watchman. We are urging the government to take necessary action and enhance patrol not only daytime but at night time. Polisi kwa sasa wanachunguza video ya CCTV kubaini waliohusika katika mauaji hayo, mwili wa marehemu ukiwa tayari umezikwa. Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.